Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kiwa mwakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka ya Tanzania Bara kwa msimu wa 2022-2023, ambapo hadi hivi sasa tukua tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana kutokea kwenye uwanja wa Kaita Bukoba. Kati ya wenyeji wa mchezo huo ni Kagera Sugar wana mkurukumbi zidi ya Simba Sports Club. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana ambapo tukua tunazishudia. Basi mjawapo ni mechi hiyo ambapo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri na kuweza kuvuna zile alama tatu muhimu sana. Je, ni kipi hasa kitatokea kati ya Kagera Sugar FC zidi ya Simba Sports Club? Tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo na tutafahamu mengi sana hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo ambao wenye ushindani mkubwa sana. Tunafahamu ya kwamba timu zote mbili zinafahamiana na kila timu inamfahamu mbinu za mwenzake, na pia ikiwa inahitaji kuweza kuhakikisha kwamba inaweka heshima kwa kuweza kupata ushindi mkubwa na kuweza kuvunja kuvuna zile alama tatu muhimu sana. Tukao tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huo wa kibabe sana. Lakini tukitazama hasa kwa wachezaji wa timu zote mbili, tunaona wakipambana kwa nguvu zote, lakini pia kila mchezaji akiwa anahitaji kuweza kuhakikisha kwamba anapata mafanikio mazuri kwa kuweza kufunga goli kwa timu yake husika na kuweza kuipatia mafanikio ya kuweza kuvuna zile alama tatu muhimu sana. Je, ni kipi hasa kitatokea? Lakini tukitazama kwa nafasi walizopo zote mbili, tunaona kwamba ni zahele mechi ni ngumu, mechi ni ushindani. Lakini hadi hivi sasa mechi imeweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata zile kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa natukana jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa, ambapo kila timu imeweza kujiandaa kuweza kuhakikisha kwamba inaondoka na alama tatu muhimu sana. Lakini tukianza na wenyeji wa mchezo leo ambao ni Kagera Sugar FC wana mkurukumbi. Kagera Sugar wapo kwenye nafasi ya sita wakicheza mechi 16. Leo hii ni mechi ya 17. Mechi 16 hizo wakishinda mechi 6, mechi 4 wakidraw mechi 6, wakipoteza alama 22 wakifanikiwa kuzivuna. Na kama watafanikiwa kushinda mechi leo, basi itawafanya waweze kuwa na alama takriban 25 za kikamilifu zaidi. Je, Kagera Sugar watawadhibiti Simba Sports Club ama watapoteza ama watasare? Tusemea kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo leo. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club, Simba hapo kwenye nafasi ya pili wakicheza mechi 16. Leo hii ni mechi ya 17. Mechi 16 wakishinda mechi 11, 4 wakidraw na mechi moja wakipoteza alama 37 walizofanikiwa kuzivuna. Na kama watafanikiwa kushinda mechi leo, basi itawafanya waweze kuwa na alama takribani 40 za kikamilifu zaidi, na huku akiwa wapo kwenye nafasi ya pili ya kikamilifu. Lakini pia tuseme kwamba ni moja kati ya mechi za kibabe sana, tunaamini kwamba tutashuhudia ushindani mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika za mchezo huu wa kibabe sana. Hii ni NBC Premier Soccer League kwa msimu wa 2022-2023 kutoka kwenye uwanja wa Kaitaba Bukoba kati ya Kagera Sugar zidi ya Simba Sports Club. Asanteni kwa harini, bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi.